asalamu rahmatullahi warahmatullahi wabarakatu vipi wapenzi wangu karibuni tena kwenye kipindi ndoa zetu kama nilivyowaahidi aisha media iko kwa sababu ya kuwaelimisheni kuwakumbusheni gisi ya kuweza kuimarisha ndoa zetu kwa hiyo Wiki iliyopita tulizungumzia mengi sana mazuri lakini leo nikazungumza kwamba tutazungumza gisi ya kulilinda tumbo la mme asifi njaa asipate njaa kiongozi huyo lakini rafiki yangu ikiwa utakuwa mwingi wa kusikia basi utafanikisha sana katika maisha kwa kweli kama tulivyosema ni mambo gani ambayo yatakusaidia kuimarisha ndoa yako na kuifanya ndoa yako iwe nzuri leo nimeahidi kwamba tutazungumzia mapishi hatuzungumzii gisi ya kupika bali tunazungumzia mapishi gani ambayo yanaweza akampendeza mme mapishi gani ambayo unaweza kumfanya wako akapenda nyumba yake na asitamani kula kwenye restaurant. asitamani kula nje na nyumba yake na kama haukufanya hivyo rafiki yangu basi ujue kwamba wako atakuwa naikaa kwenye mamantilie kwa hiyo wewe kama mwanamke wa kiislamu jasiri mwenye akili zako zimetimia mwenye kuipenda ndoa yako mwenye kutaka kuimarisha ndoa yako fanya haya ili uweze kuilea ndoa yako na sikufichi mtu wanaume kwa sasa ni wadogo sana duniani wanawake tuko wengi wengi sana na kila umoja anatamani kuwa na mume sasa ule ambaye mwenyezimungu akubariki naye mlinde mtunze mwekee nafasi nzuri sana kwenye ujumba rafiki yangu ili uweze kufa katika rehma za mwenyezi mungu subhanahu wataala kwa hiyo leo tunazungumzia mapishi wanawake wengi sana hizi siku wanatupilia mapishi kwa waume zao wakisema kwamba kuniachia pesa za kutosha kwanini mpikie nini fikiria mama wa kiislamu jambo moja

jitaribu kesho humpe hivi ili asikinai asichoki kile kitu ambacho kitamfanya aone ah chakula cha nyumbani kwangu hakinifai kwa hiyo kwanza mme kumbuka sana kama anapoamka mme wako mfano ameamka fajiri anaenda kuswali iwapo kama kuna uwezekano wowote ule jitahidi mpe chai ya tangawizi fanya chai yako nzito sana ya tangawizi tangawizi ni nzuri sana kwa mme wako na inampa nguvu alafu baadaye anapoamka mpe chai ya kawaida kabla ya kazini kazi mvivu kwa hilo jitahidi sana ulilinde tumbo la wako mmewako njaa. mpe chai yake ya kawaida ambayo itakuwa kama ni mandazi kama ni mkate kama ni chochote kile akina kikisha, kimeka sawa. Kimeka sawa. Ila tani kushauri kidogo chai ya mme inavyopikwa sababu chai sio majani tu ukampa wako hapana chai ya mme ina gisi ya kupikwa na inakuwa nzito nzuri alafu tena vile vile ina nguvu chukua maji yako kidogo weka kwenye moto yachemke kisha tupie mkarafu kidogo hata punja mbili kiasi tu ya chai ya mme wako kisha ti abdalasini vile viungo vinachemka na maji vikishachemka na maji basi hapo tia tena tangawizi ile ambayo utakuwa umeiparua kidogo. Tangawizi kidogo tu tia kwenye yale maji ambayo unayachemsha kabla haujatia majani wala chochote. Viungo hivyo vikichanganya basi mimina maziwa. Tena maziwa yawe mengi kuliko maji. Tia maziwa. Ukishatia maziwa vikichemka pamoja hapo unafika sasa unatia pia tangawizi ile mbichi. Ipe mda chai ichemke usiwi na haraka katika kurupuka kupika chai ya mme hapana akisha tena sukari vichemkane pamoja afu sukari iwe ndogo asili ya mwanamke usi unampa mmewako sukari nyingi

mume akisubiri chakula hata siku moja kwa hiyo tengeneza chakula chako kwa muda atakapokuja mmewako akikute mezani usimpi mpi ule muda wa kusubiria na njaa nja, nja namuuma na namuuma maskini ya mungu ametoka kutafuta huku na kule kwa ajili ya familia yake akija nyumbani kwake anakuja kuliwazwa anakuja kufurahika anakuja kupoza njaa yake sasa itakuwa haipendezi we mwanamke wa Kiislamu eti mme anakuja ndio unaingia jikoni ule muda unampa kusikia njani makosa sana kwa mwanamke wa Kiislamu jaribu chakula akikute mezani sio yeye akisubiri atakapotoka kazini chakula cha mme kina look yani kina kina gisi kinavyojifanana hutochukua sahani ambayo unampea mtoto wako eti ndio ambayo utampia mme hapana mme ana masahani yake mme chakula chake kina stara yake hata kama hauna vile vizuri kama hotspot ya kutilia chakula hauna yale mabakuli mazuri hata iwe sahani ya bei chini lakini kumbuka kwamba hii ni ya mume na hii ni ya watoto usichanganyi mambo chakula cha cha kinapendeza kwenye meza kinaonekana hiki ni cha mme wako pia mpe chakula angalia umepika nini hata ugali angalia ulivyopikwa wanawapa umeza ugali mbichi kwa sababu gani ana haraka ya kwenda kwenye simu ana haraka ya kwenda kwenye tv jiangalie rafiki yangu ipo siku atapata atakayempikia vizuri na utajutia utalia kwa hiyo angalia chakula cha mme wako hiyo saa sita akikute mezani alafu jioni jaribu

alafu pia usiku angalia muda usiendi kumpa chakula mmewako muda umepita sana mpaka ameanza kusinzia hapana mpe chakula chake kwa mda. na jitahidi sana kuwa unabadilisha badilisha mapishi unabadilisha badilisha mapishi sio leo umempa yo maharagi sita hivyo usiku hivyo hivyo asubuhi wengi wanajisemea kwamba ah, haviemei alete hizo pesa yes lakini we kama mwanamke mjanja mwenye akili mwenye kutaka kuimarisha ndoo yako unapokwenda kuemea utajua ufanye nini utajua huu ni wangu lazima nimridhishe kwa hiki nimfanyie hivi kila siku always, watoto hawana lawama mtoto kile utakachompa ataridhika na ataona mama kaniemelea ila kwa mume kumbuka unapokuwa unasema huyu wanini wengine wanasema tutampata lini sasa hilo likupe funzo kwamba huyu ni mtu ambaye anastahili kulindwa na kufurahishwa zaidi ili uweze kuimarisha ndoa yake na kesho mkosa. kwa hiyo ndugu wa kiislamu tujaribu sana kubadilisha mapishi tofauti tofauti chapati chapati inaweza kuwa ni kweli pana pana ya ya maji kusukuma lakini zina aina nyingi ya kupikwa jaribu jifunze kama uwezi ukajifunza mapishi hapa

kuilinda njaa asisikii njaa na hali ya kuwa yeye anajitahidi kutoa pesa ya kuemea alafu kwa kuwa mwanamke wake ni irresponsible hajui kuwa na ule msimamo wa kusema chani msimamia mme wangu unampa chakula kwa muda utakao wewe sio kwa muda unaofaa haipendezi mama kiislamu kwa hiyo weu wakitaka kuhimarisha ndoa yako ili tumbo ni miongoni mwa jambo ambalo linaimarisha ndoa. Na pale ndoa pa unaona mwanaume anaenda na wenzake kwenye restaurant anakuambia mimi sili hapa. Nataka kwenda nyumbani nitakula. Kwa sababu gani? Anaona kama kile chakula cha restaurant haki. Yaani hakifikiria hata chakula ambacho wake na mta, mke wake anamtaarishia. Kile chakula cha restaurant hakifikii kile ambacho mke wake anamtaarishia. Hana hamu ya kula huko nje lakini akijua kama nyumbani kwake anakula mapotopoto lazima ataanza kutoa pesa yake na kula nje na akija nyumbani utachukia sababu atakwambia nimekula nimeshiba na haitakufurahisha sababu ameshinda jikoni umempikia na hagusi chakula chako kumbe sababu gani hukujua ufanye nini kama mwanamke kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba mwanamke kuwa na maarifa jifikiria unafanya nini kwa mme wako kuwa na akili jitahidi kutafautisha mambo tafautisha mapishi ule Khadija asije akazidi wewe Aisha Aisha takuwa tu ni Aisha na Khadija ni Khadija sasa kitu kitakachotafautisha haya majina mawili ni vitendo na wewe kwa nini ukubali kufeli na hali ya kuona akili zako kwa nini ukubali kuanguka na hali ya kuwa una maarifa basi endea maarifa yako jifunze ingia kwenye internet angalia mapishi tofauti naanza kumpikia mme wako utaona gisa atakavyofurahika na hata kula nje abadan hata kienda kwa jirani ama wamemwarifu sehemu atakula kidogo ili mraji aje nyumbani ajazie kwa sababu anajua nyumbani ni tamu zaidi ya tamu sijui unasemaje mwenzangu imarisha ndoa yako katika haya ambayo nimekuambia ushauri mdogo kwa siku ya leo basi siku ya kufata sasa tutazungumzia nini ijumaa ijayo rafiki yangu mambo mazuri tena mazuri sana ijumaa ijayo tutazungumzia mavazi ya mwanamke wa kiislamu ndani ya nyumba yake na mavazi ya mwanamke wa kiislamu akitoka nje ya nyumba ni yapi ili tutofautishe tusichangi mada na mengi kwa siku ya leo tusubiri ijumaa ijayo ili tupate mengi mazuri zaidi مع السلامه